Maadhimisho haya yamekuwa yakiratibiwa na serikali kupitia taasisi ya OSHA kwa kushirikiana na wadau wa utatu ambao ni shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA na chama cha waajiri Tanzania ATE kwa kushirikiana na shirika la kazi duniani ILO. Kwa mwaka huu maadhimisho haya yatafanyika kitaifa mkoani Njombe. Ndugu waandishi wa habari, lengo kubwa la maadhimisho haya ni kuendeleza kampeni za kuhamasisha uboreshaji wa mazingira ya kazi nchini ili kulinda wafanyakazi dhidi ya ajali, magonjwa na vifo vitokanavyo na kazi. Kupitia kauli mbiu mbalimbali ambazo hutolewa na shirika la kazi duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba mazingira bora ya kazi kisaikolojia ni njia ya kuimarisha ustawi wa wafanyakazi na kujenga taasisi imara. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu hii inaeleza umuhimu wa mazingira bora ya kazi katika kuimarisha shughuli za uzalishaji na kuleta ustawi wa wafanyakazi, ambapo inaibua mjadala na kuleta ulimwengu wa kazi katika tafakari ya pamoja juu ya hali ya mazingira yetu na hususan suala la utulivu wa kisaikolojia kwa wafanyakazi na namna unavyoweza kuchangia kulinda nguvu kazi na kuongeza tija katika uzalishaji na hatimaye kujenga taasisi imara. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kauli mbiu hii serikali inatoa wito kwa waajiri na wafanyakazi kuyatizama upya mazingira ya kazi na kuhakikisha kwamba yanakuwa katika hali nzuri inayopelekea wafanyakazi kuwa na afya njema katika nyanja mbalimbali, hususani masuala ya afya ya akili. Hivyo kampeni ya kidunia inahimiza kushughulikia vihatarishi mbalimbali vya kisaikolojia. Vihatarishi vya kisaikolojia ni mambo yanayotokana na namna kazi inavyobuniwa, kusimamiwa na mazingira ya kijamii ya kazi. Ndugu waandishi wa habari, tofauti na vihatarishi vya kifizikia, hivi vihatarishi vya moja kwa moja vya afya ya akili huathiri utendaji wa mfumo wa neva na tabia za mfanyakazi kazini. Ripoti ya ILO ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa zaidi ya wafanyakazi milioni 970 duniani wanakabiliwa na matatizo ya afya ya akili yanayohusiana na kazi. Kwa mujibu wa ILO na WHO, matatizo ya afya ya akili yanayohusiana na kazi yameongezeka duniani na kusababisha upotevu mkubwa wa tija pamoja na gharama za kiuchumi zinazokadiriwa kufikia dola za Kimarekani trilioni 1 kila mwaka. Kwa ujumla, mazingira bora ya kisaikolojia ni msingi muhimu wa usalama na afya mahala pa kazi. Kudhibiti vihatarishi si tu wajibu wa kimaadili, bali ni wakakati wa kiuchumi unaolenga kuongeza tija, kupunguza gharama za matibabu na fidia kwa wafanyakazi, pia kujenga taasisi imara. Hivyo ni muhimu kwa waajiri wakatunga sera na wadau wote wa OSHA kuzingatia kwa dhati usimamizi wa vihatarishi vya kisaikolojia kama vile sehemu ya mifumo ya kisasa ya usalama mahala pa kazi. Ndugu waandishi wa habari, kwa takwimu za sasa za shirika la kazi duniani, wafanyakazi takribani milioni 3 hufariki kila mwaka kutokana na ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Aidha, wafanyakazi milioni 395 duniani huumiwa wakiwa wanatekeleza majukumu yao kila mwaka. Kwa upande wetu Tanzania, jumla ya ajali zilizoripotiwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kuanzia Julai 2023 mpaka kufika Julai 2025 ni jumla ya wafanyakazi 3557. Katika ajali hizo vifo vilikuwa 169. Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.